Iguze hiyo mtambo, kwa maana nitakuwa nikikunenea neno kwa dakika zingine kadhaa zinazokuja. Naona leo saa yangu imekimbia, lakini nataka Matthews akupe nafasi kidogo. Haya, mudhikiria ngakwira ni wega muno ugatuika ya nuntu kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu nao walipooza wakingoncha yachemke, kwa maana kuna wakati ambapo malaika ushuka akaingia katika ile mbilika akayatipua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza maji ya kitiburiwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye alikuwa awezi munda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala naye, akijua ya kwamba amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, "Wataka kuwa mzima?" Yule mgonjwa akamjibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunitia mbirikani maji yanapotiburiwa, ila wakati ninapokunja mimi mtu mwingine ushuka mbele yangu." Yesu akamwambia, "Simama, jitwike godoro lako uende." Mara yule mtu mzima akajitwika godoro lake akaenda nayo. Ilikuwa ni sabato siku hiyo. Neno langu siku ya leo ninataka kulilenga kwa huyo mtu ambaye alikuwa na shinda ya ulemavu katikati ya watu wengi walikuwa wanapitia ile hali, na nitaweka kichwa ya kwamba ni wakati wako wa kuinuka. Biblia inasema ya kwamba huyu mtu alikaa kwa mbirika ambalo lilikuwa linaitwa Bethesda. Ukisoma kwa Kiingereza inasema Bethesda, inaitwa majina hayo mawili. Yeah. Lakini maana ya hilo neno ni muhimu. Inamaanisha the house of mercy, pahali pa kuhurumiwa. Na Biblia inasema katika ile ari ya wakati hule kulikuwa na hiyo mbirika, na si kitu ya kufikiria ipo. Hata ukienda Jerusalemu unaweza kuonyeshwa mbirika lile. Na Biblia inasema pale katika lile mbirika palikaa watu wengi, kwa maana kuna mambo ambayo yalikuwa yametendeka pale. Malaika angeshuka kwa maji, mtu yule angeingia kwa yale maji akiwa wa kwanza, ndiye alikuwa anapona. Na Biblia inasema kwa sababu ya uponyaji huo ilifutia watu aina mingi. Na ninataka kusema hivi, pahali popote Mungu anatembea kuna kuwa na watu. Watu wengi wanatembea kwa sababu ya ile miujiza ya Mungu anatenda. Na Biblia inasema wale watu walikuwa katika hiyo kisima si watu ambao ni wazima, ni watu waliokuwa na shinda na mambo ambayo yalikuwa yanawasonga. Na Biblia inasema na walikaa pale kwa muda. Yule ambaye alichipuliwa maji akaiona, akawa na nguvu, akangangana, akaingia ndani, akapona. Na Biblia inasema sasa siku moja Yesu mwenyewe akaamua kutembea. Na alipokuwa anatembea, alitembea kwa kile kisima, na alikuwa na kusudi la mtu mmoja peke yake. Nataka nikuambie hivi mpendwa, kuna wakati injili inayohubiriwa kama vile unasikia nikihubiri siku ya leo ama usiku ya leo hairengi watu wote. Inaweza kuwa inalenga mtu mmoja peke yake. Inaweza kuwa wewe ndiye siku ya leo nimetumwa kwako, na nimekuja nikuambie mambo mawili matatu ambayo nitayanena hapo mbele. Biblia inasema Yesu alipoingia kwa ile mbirika kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa na shinda tofauti tofauti. Biblia inasema kulikuwa na vipofu, viwete, watu ambao walikuwa melemaa na njia tofauti tofauti. Lakini Biblia inasema alipoingia pale
alimuona samahani, alimuona mtu ambaye alikuwa pale na alikuwa na hali ambayo haikuwa ya mwaka moja, haikuwa ya miaka mbili, haikuwa ya miaka tano, ilikuwa hali ya miaka 38. Na Biblia inasema alipoangalia ile hali, Yesu akaguzwa na lile ambalo lilikuwa linekumba huyu mtu. Na Biblia inasema akamuona. Nataka nikuambia hivi mpendwa, Yesu pahali popote ulipo, katika hali ambayo uko ndani yake, anakuona. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba zamani, ameniona, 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 ameniona. Hata wewe Yesu pahali ulipo anakuona, hali unazopitia anaziona. Biblia inasema huyu mtu alikaa kwa pahali ambapo mtu anapaswa kuhurumiwa, lakini hakupata msaada wa ile unduma ya kuhurumiwa. Alikuwa kwa jina tu. Unaweza kuwa hata saa hii pahali ulipo kanisani, pahali unatembea kanisani, bando ni pahali pazuri, lakini haujawahi pokea miujiza watu wanayoongea juu yake. Unaweza kusema watu wanapokea miujiza, wengine wanatoa ushuhuda, lakini wewe haujakuwa mmoja kati ya wale. Nataka nikuambie hivi mpendwa, usipanduke kwa sababu ya maneno ya watu, usipanduke kwa sababu ya kukosa kiasi. Naomba tafadhali uendelee kundumu katika ile hali. Kuna watu wengi ambao wamepoteza kubarikiwa na Mungu kwa sababu ya kutokuwa na kuvumilia, kwa sababu ya kutokuwa na kiasi, kwa sababu ya kutokuwa na jambo la kukaa na kungonjea. Nataka nikuambie hivi mpendwa, mambo yale Mungu amekuahidia, yale yote unaona kama yatatimia, ukweli ni kwamba Biblia inasema katika kitabu cha Habakuku 2 mstari wa 3 ya kwamba wewe ambaye unangojea, kile ambacho unangojea kiite ni maono na hayatakawia, yatakuja kutimia siku moja. Yanaweza kuwa yamekaa, lakini sikiza, itatimia siku moja. Huyu mtu alikaa pale, ni pahali ambapo anajua kuna uponyaji, lakini yeye hajapokea for that 8 years. Nataka nikuulize, umengojea Bwana miaka ngapi ili uanze kurusha mikono? Ninakusii usirushe mikono sasa. Umefumilia siku mingi, umengojea siku mingi, unatamani kuwa na mkono wa Bwana siku mingi, usiachirie kamwe, maana Jehova yu pamoja nawe. Usitoke kwa hiyo kanisa, usitoke pahali ulipo. Ni kwa sababu gani nakuambia hivyo? Kwa maana huyu mtu akubarikiwa kwa maana alitoka, alibarikiwa kwa maana alifumilia, alikaa pale pale, muujiza wako uko hapo hapo, kwa hiyo mboma hapo hapo. Nataka nikuambie, kwa hiyo kanisa hapo hapo, kaa tu, maana kuna kungojea. Usiwe mtu wa cruise hope, usiwe mtu wa kuachilia haraka haraka, usiwe mtu ambaye ana ufumilifu. Huyo mtu alifumilia miaka 38. Je, umefunja hiyo rekodi? Nilisikiza mwimbaji mmoja akiimba nikacheka sana. Alikuwa anaimba wimbo ambao unasema, hata sijui anaitwaje, nilisahau jina. Alikuwa anaimba wimbo anasema, siku moja Sara alingojea andi akafunga mtoto pampers. Nilicheka kwa maana sio wakati huo, wakati wao hakukuwa na pampers. Lakini ukweli ni kwamba kungojea kwake kulimfanya, alikuwa anamaanisha kungojea kwake kulimfanya akapata mtoto. Nataka nikuambie hivi mpendo unayenisikiliza, don't lose hope yet. Usitoke kwa the house of mercy, usitoke pahali pa huruma, maana huruma haitoki pande moja, haitoki kwa kuchemusha tu, haitoki kwa pale
ile wakati mhubiri amekuja wa revival, haitoki kwa sababu mhubiri ametoka milimani. Haikunji kwa sababu ya mambo ambayo unatarajia. Labda umetoa sana, labda umengangana na kufunga, labda hata umeweza kutoa fungu la 10 na unauliza Mungu huyu hako wapi. Labda umetumikia Mungu andi ukafika pahali unaona kama Mungu huyu hata waikunja. Nataka nikuambie mpendo wa in the house of mercy there is mercy one day. Kuna siku moja ambayo inaitwa the appointed day, na hiyo siku ambayo ni appointed day inaweza kuwa ni sasa ambapo uko karibu kurusha mikono. Nataka kukuambia mpendo wa wewe unayengojea Mungu kwa ndoa yako, wewe unayengojea Mungu ili uolewe, wewe unayengojea Mungu kwa biashara yako, wewe pastor unayengojea Mungu kwa ajili ya hiyo kanisa yako, wewe mama ambaye unangojea Mungu kwa ajili ya ugonjwa wako, wewe ambaye unangojea Mungu kwa ajili ya mabandiliko, nataka nikuambie usipanduke, usitoke kumungojea Bwana. Huyu mtu ninaona alikuwa na imani kiasi, maana ndio alibebwa akasema nataka kukaa karibu na kisima, na alijua vizuri kuna watu hawakuwa na wagonjwa na ulemavu kama wake, na alijua ya kwamba one day one time kuna mtu atakunja labda amrushe kimiujiza. Lakini Biblia inasema akiwa pale anja kata tamaa kutoka kwa the house of mercy, Biblia inasema pakatokea yule ambaye ni mwenye miujiza, ambaye akikuona haijalishi wanadamu wanafikiria nini kuhusu maisha yako. Nataka nikuambie Yesu akakunja, akunja kwa ajili ya kutenda miujiza tano, akunja kwa sababu ya umati, alikunja kwa sababu ya mtu mmoja. Nataka nikuambie pahali unaponisikiliza, wewe ndiye mtu mmoja Yesu anayetafuta usiku wa leo. Haijalishi ni hali gani unayopitia, Yesu amekuona na anakuuliza swali ambalo ninataka kukuuliza. Aliuliza huyu mwanamume, je, mwanaume, kweli nimekuona? Ungetaka kuponywa? Ungetaka kuponywa? Yule mwanaume aliposikiliza Yesu akimuuliza kama angetaka kuponywa, alikuwa na jibu, lakini jibu lake nililirumia. Kwa sababu gani nilisikia huruma alipomjibu? Ni kwa sababu ile shinda alikuwa amepitia iliingia kwa system yake, na akawa ni kama kwamba hakuna mabadiliko yoyote ambayo yanaweza kutokea awe mzima mzima. Ni kama alikuwa already ako na imani katika ulemavu wake, ako na hali hiyo na akaikubali. Nataka nikuambie pahali unaponisikiliza, usikupa system yako, usikubali ya kwamba hauwezi ukainuka, usikubali ya kwamba hauwezi ukabarikiwa, usikubali ya kwamba hauwezi ukaponywa, usikubali ya kwamba utakufa maskini, usikubali ya kwamba hauwezi ukapata muujiza. Nimekuja nikuambie wewe kuwa makini na uamini Mungu na usipanduke in the house of mercy. Biblia inasema yule mtu akamjibu akamwambia, ni mimi, kuna mtu ni kila wakati ninapotaka, ninajua ya kwamba siwezi saa hii, kwa maana kuna hakuna mtu yeyote wa kunirusha. Alikuwa na imani bando ya mtu. Nataka nikuambie hivi mpendwa, hakuna mtu, ni kweli, nisikize. Biblia inasema anayemtumainia mwanadamu amelaaniwa. Huyu mtu alikuwa ameweka system yake kwa mwanadamu, anangojea mwanadamu. Nataka nikuambie mpendwa, wewe usigojee mwanadamu, usigojee mchungaji. Ukiwa unangojea mchungaji kwenda biguni, nataka nikuambie
kuambia hata yeye anang'ang'ana kwenda mbinguni. Ukiwa unatarajia mambo mengi kutoka kwa ndugu yako, kwa ndanda yako, kwa kaka yako, kwa baba yako, nataka nikuambie ng'ang'ana kwa the house of mercy. Kaa pale ukimgojea Bwana na ufanye bidii katika maisha yako kuamini. Biblia inasema huyo mtu akamjibu Yesu akamwambia, kila wakati maji inachemuka, mimi sina mtu wa kunirusha, maana yule aliye na nguvu kuliko mimi anaruka mbele yangu. Yesu akamuuliza swali lile. Nataka nikuulize swali. Unaweza kuona kama Yesu alimuuliza swali la kijinga, lakini hilo si swali la kijinga hata kidogo. Ni kwa sababu gani sioni likiwa swali la kijinga? Kuna watu walio na shinda, lakini ukiwauliza kama wangetaka kutoka kwa hiyo shinda, ni kama hawana haja kutoka. Unauliza mtu ambaye ni mlevi chakali, ungetaka kuacha ulevi, anakuambia ulevi sitaacha. Unamuuliza ungetaka kuacha kuchana miraa, anakuambia mambo ya miraa bishop achana nayo kwanza, ni miti ambayo imebarikiwa. Kuna mtu anakuuliza ungetaka kuacha umaraya, anakuambia bishop hiyo ilitulizaliwa nayo. Nataka nikuambia hivi mpendwa, mabadiliko mengine, ule mafu mwingine haujulikani kama ni ule mafu. Nataka nikuambie hivi, wewe mwenyewe umeulizwa mara ngapi kama ungetaka mabadiliko? Na unaona watu waliobadilika wako sawa. Ukiona mtu alewi ako sawa, ukiona mtu si msherati ako sawa, ukiona mtu ambaye amesimama katika uungu unasema wewe maisha yake ni sawa. Lakini swali usiku wa leo, ungetaka kuponywa? Ungetaka mabadiliko? Ungetaka kubadilishwa? Yesu ndio swali alimuuliza. Nilifikiria sana kwani aliuliza mgonjwa namna hivyo. Nikajua ya kwamba hata watu ambao unaona wengine ni wagonjwa wangependa sana kuendelea hivyo, kwa sababu wanatafuta misaada kupitia hiyo hali. Lakini nataka nikuambie wewe, huna wakati wako. This is the appointed time. This is the appointed time. Huni wakati wako. Ninakuuliza swali, ungetaka kuona Bwana akikutendea miujiza? Ungetaka kuona Bwana akikutengenezea njia? Nataka nikuambia, nimekuja hewani kwa ajili yako nikutabiria, nikuambie ondoka pahali ulipo, ondoka kwa kitanda cha ugonjwa, ondoka kwa umaskini wako, ondoka kwa utasa wako. Oh, amua kwa moyo wako, ninaacha kukaa, ninaacha kifungo, ninaacha ulevi, ninaacha katika jina la Yesu. Pokea kuponywa kwako pahali ulipo saa hii. Nataka ujue ya kwamba Yesu yule ambaye aliponya kiwete huyu, Yesu ambaye aliponya mlemavu huyu, ako na uwezo. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Anakuona pale ulipo, anaona kung'ang'ana kwako, anaona kilio chako, anaona kufinyiriwa kwako, anaona kuchekelewa kwako, anaona utasa wako, anaona kutopata mtoto kwako, anaona hiyo hali ya umaskini, anaona hiyo hali ya kung'ang'ana, anaona hiyo madharau, umedharauliwa siku hizo zote anaona. Na ndio maana amekureketa, etesu appointed time to receive your favor. Nataka nikuambie, labda uligojea mhubiri kutoka mbali sana akuje kuwekea mikono. Mimi niko hapa siku ya leo, hauhitaji kuwekelewa mikono. Nataka kukutabiria pale ulipo ya kwamba unaweza kuamuka katika hali yako, unaweza kuamuka katika kufinyiriwa kwako, unaweza kufunja fuja nini
majira unaweza kuachilia nehema maishani yako. Nataka kuachilia kibali maishani, maishani mwako. Wewe umeapanga hizo na mashetani yamekusumbua siku mingi. Nataka nikutangazie, nikwambie Yesu yupo ambaye anaweza kukomesha mapepo, anaweza kuangamiza mandaimono, anaweza kuangamiza uchawi. Wewe ambaye ulali, Yesu anaweza kukupea usingizi. Wewe ambaye maumivu yamekuzindi, Yesu anaweza kuyaondoa katika jina la Yesu. Wewe ambaye kesi ni baada ya kesi kotini, nataka nikuambie Yesu anaweza kuwa Mungu wa haki aingilie kati maisha yako. Kunawezekana una connection yoyote, nataka nikuambie usitafute connection tena, kwa maana connection ya kimbingu inatosha. Nimekuja nikupee connection ambayo ni ya Yesu mwenyewe. Akikuona na akikuja karibu na wewe, hiyo hali yako inabadilika. Akikuja karibu na wewe, historia zako zinabadilika. Akikuja karibu na wewe, maneno ambayo yamenenwa siku mingi yanabadilika. Ninaona maisha yako yakibandirika. Ninataka nikuambie hivi, Saburi 102 verse 13 inasema, there is a set time for you to be favored and this is the set time. Kuna wakati umewekwa na Mungu, na wakati ule ukiwa hujatimia unaweza ukangangana. Ukiwa unangangana siku ya leo kabla ya wakati wako ufike, wakati wako sasa umefika. Na Biblia inasema wakati huo wa kibali ukifika, hakuna awezaye kuzuia kibali ambacho kimetoka kwa Mungu. Huyu mtu Biblia inasema alipoambiwa na Yesu hivyo, alimwambia hiyo story. Yesu akamuuliza, wewe nimekuuliza swali, ungetaka kuponya? Akamwambia ndio Yesu. Na Biblia inasema akamwambia, chukua lile gondoro uende zako. Jambo hili linanifurahisha, kwa maana gondoro hilo lilikuwa limembeba siku mingi, alikuwa amelilalia siku mingi. Lakini na siku moja akufikiria juu ya kwamba gondoro hili linaweza kubebwa na yeye. Biblia inasema alimwambia amuka. Ni kwa sababu gani alikuwa amelala? Ni kwa sababu gani alikuwa chini? Nataka nikwambie, chochote kimekuweka chini unaweza kutoka chini na upae juu. Biblia inasema akachukua gondoro akaliweka kwa mabega yake, na akasikia mwili wake umepata nguvu. Wale walikuwa karibu na yeye ambao walikuwa wanangojea ili waruke the following morning kwa maji, waligundua ya kwamba jamaa ameamuka, au wakashangaa Yesu ameponya mtu. Nataka nikuambie mpendwa, wakati wako ni sasa, wakati wa baraka zako ni sasa. Umeng'ang'ana miaka mingi, wakati ni sasa, lakini ni lazima uwe tayari kuwa wewe mwenyewe ndiye unapokea muujiza wako. Nataka nikuambie, alipopokea kile kigodoro akakibeba, akutaka kujua ni siku ya gani ile, kwa maana wakati ule katika ile inchi haukukubaliwa kutembea umebeba chochote katika ile wakati wa sabato. Biblia inasema watu wale wa sabato walimuinukia, wakamuuliza, kwa nini Yesu umeponya Jumapili? Na wakamuuliza, kwa nini umebeba gondoro? Akawaambia, mimi sijui, nimeambiwa nibebe gondoro, na maana nimelilalia siku mingi na muujiza umetendeka. Mimi sina shughuli kujua mambo hayo mnaniuliza. Jambo ninalolijua ni kwamba nilikuwa mlemavu na sasa ninatembea. Kuna watu watakushangaa wakiona umebarikiwa, watakuuliza iliwezekanaje. Nataka nikuambie mpendwa, usinjali vile itawezekana, maana kuna Mungu ambaye anatenda miujiza. Na usiku wa leo ndio usiku wako. Wakati Yakufu alipika kiwango kama hiki, yeye aling'ang'ana na malaika usiku wote. Na Biblia inasema
hakukuwa tayari kuachilia, maana it was his appointed time. Hakutaka kukaa pale akiwa ni mtu ambaye ako na shinda, akiwa ni mtu ambaye hajabarikiwa. Aliamua kubarikiwa ni leo. Nataka nikuambie hivi wewe, kubarikiwa ni saa hii, maana this is the appointed time. Usiwe na jambo la kesho, it is appointed time now for you to receive your favor, for you to receive your miracles, for you to receive your grace, for you to receive your power to move on in the name of Jesus, for your family to stand. This is your time. Huu ni wakati wako mpendwa wa boma yako kukumbukwa na Bwana. Huu ni wakati wako ndanda wa kukumbukwa na Bwana andi uoleke kwa harusi. Huu ni wakati wako kijana wa milango ya kazi kufunguliwa. Haijalishi imefungwa miaka ngapi, nimekuja nikwambie haijafungwa miaka 38 kama huyu jamaa, lakini yako ni chache. Haumjagojea Mungu hiyo miaka yote, labda umekaa ukingojea mambo zingine, lakini sasa wewe hujagojea miaka 38, na nataka nikwambie Mungu yu pamoja nawe leo hii, anakutendea muujiza in the name of Jesus, if only you will believe in Jesus' name.